Sasa niko naye hapa leo shoshi kwenye hii exclusive, atuambie mazuri gani katutayarisha, lakini mimi nitakuwa namuuliza ABCD, si ndio? Lakini nitaka nifahamu kwanza hii asili ya nyumbani kwetu kabisa, hasa ni Mombasa. Sasa mimi ni mzaliwa pwani, nalelewa pwani, wazazi wangu wa pwani, mimi basi ni mpwani hasa. Mpwani hasa, si waeti hochu kwa hiwe, damu yangu toki fanyeni pwani. Kule maeneo gani? Pwani maeneo ya Kilifi. Kilifi. Aha, ndo wazazi wanatokea kule. Wanatokea kule. Nashukuru. Wana wengine wasema watoto wa kipwani wa hivi. Product ya pwani. Product yenyewe kabisa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nijue kitu kimoja. Watu washazoea kufundwa, huwa wanafundwa watoto wa kike tu. Watoto wa kiume nasema mbona wenyewe wanatakiwa kupata elimu? Kwa mfano, umri wangu mimi saizi nishafikia umri wa kuoa. Nakuona. Nakuona. Haswa mimi nitakiwa nifanye nini? Naweza kupata nijue bibi. Sikeshi, nataka nijue kupata somo. Bibi yuko anaendaje? Mabibi wako, wanaume wako kama wewe. Lakini swali langu ni uko tayari? Maana kuja bibi wewe unapata mwanamke sijui natakumuona wewe mwenyewe. Umekaa ukauliza akili yako, mimi naweza kanole mwanamke? Kwa nini siwezi? Si ndo maana nimekufuata. Jicho hilo mtoto. Jicho hilo mtoto wewe. Jicho nini? Ha. Mbona mimi naeleza kitu ambacho kipo? Yaani mimi ndo hivi sasa nimesema Sasa mimi na kujibu hivi, kuja nijibu. Uko tayari? Tayari sasa. Wewe ukikaa unasema mimi naweza chukua mtoto wa kike kaja naye ndani ya nyumba, kamweka kamshughulikia. Maana urongo si wote ambao mtawaoa wanawake wako na kazi. Upo? Ndio. Kuna yule asema mimi vile niko, najiamini mtoto wa kike akija mimi nitakata mwangalia nini kwa tayari. Niko sawa, ndio maana nimekufuata, lakini kumshughulikia maana kipi? Kwanza chakula nini na chakula mbaya? Kumhangaikia. Lazima umhangaikie, lazima ale, avae, asikie mtoto akika jisikie, mimi pia nimpata jibaba. Sasa inakuwaje kuona mabadiliko kwenye ndoa? Mabadiliko yaja ni pale wewe mchukua mtoto akiko mlete ndani ya nyumba. Maana siku hizi mimi huambia watu, staili yako nje basi utambembeleza. Ushaona chawa? Chawa kwenye kichwa. Saina kwa kwenye nywele uwezi mchukua, sasa wachukua mate. Wafanya kila njia umshike. Sasa ulimbembeleza na ibodigamu, viperemende, akijenda na nyumba ni wao mimi. Wao sijui nini. Ule mtoto wa kike atapata taharuki. Shaona? Mbona hivi afanye hivi mtoto wa kiume? Ndio pale unaambiwa hata hajamaliza miezi 3 nakwambia harusi tungula pilau. Goma halijarudishwa, bibi ashatoka. Ukishasikia? Usikia vizuri. Maana kinalichokiona kule nje sicho anachokiona ndani. Unapata vizuri? Unapata vizuri. Ndiposa nikaambia watu, umri wenu, kama wataka kuoa, bila utakavyovianzisha kule nje, ije mpaka ndani ya nyumba. Mtoto wa kike ataka kubembeleza. Kubembeleza, ataka madekezo. Madekezo. Wamwongelesha kwa njia nzuri. Usijali, hata kama pesa zangu kwangu hauruhusu, lakini kuna mahali nategeshe. Wampa ile yani hamu ya kuwa basi kesho kutwa bwanangu atapata pesa kumi, hamna kitu. Lakini weka ukiamka sura vipi, sijui nini, hakuna pesa mkate hapa, hakuna sabuni, atafanyaje ile mtoto wake? Endelezo. Lakini mtoto mwingine mwanaume katulia. Kama hivi mimi mwanao ananijua. Naweza katulia huko na kweli. Shida itaje kwa mtoto wa kike? Watoto wa kike ukiona mtoto hatulii, yuaiga. Shasikia? Maana kuna mwana sita ameolewa na bwanake. Mwana sita afanywa hivi, anunuliwa kwake kuko hivi, na mimi sijini ndio amuona chafuka ubongo. Shana? Kumbe wakati mwingine sio watoto wa kiume wanaanzisha timu. Na mtoto wa kike bwana, kwani mimi huwa nasema sitetei mtu. Na kwambia ukweli wako na kila mtu. Wewe kama umeoleka mtoto wa kike, wajua mimi naenda kuolewa kwa Bakari. Basi Bakari huyu hana. Ukienda kwa Rukia, endo kamsalimie toka wewe.
Lakini usitoke na kuarukia ukaja na kwako maana mtakosana na mtoto wa kiume. Mtakosana Bakari. Maana hana uwezo Bakari. Bakari yeye alikuwa ile mje mkae pamoja, muongee mtafute pamoja. Kisha Bakari atakama mawaidha kutoka kwa mke. Urongo. Kweli. Sasa. Sasa ukiona hivi mtoto wa kike kama kabadilika mwanaume ndakiwaje? Sasa akibadilika huyu mtoto wa kike, jambo la kwanza wewe mwanaume hebu muulize. Mbona mke wangu tangu nikuona una mambo hayaendi? Kuna nini? Mwenye hekima mtoto atakwambia wale watoto wa kike wajua sahihi hawana. Aha, mimi hata sio nikiti kama ya. Ataanza. Ataanza segere. Ngoma ataanza kuicheza hapo hapo. Wewe ulindanganya. Na unajua bila akiongea ulindanganya. Wewe sibi nini nimwambia ndugu yangu. Mimi nakuoa si kwa eti niko nacho. Tukiwa pamoja tutatafuta. Lakini wewe mbona kwa fulani wewe? Kila mtu ana baraka zake bwana. Wewe bure. Baraka zako ni za leo, mwingine za kesho. Mwingine za kesho kutwa. Huwezi jua waweza kuolewa mtoto wa kike akifika magari hapo, majumba ya kifahari, vyakula mwaga kitupa. Kuna yule basi twala dagaa. Hmm? Sasa mwanamke mwenye akili akiolewa kenda pale kuna dagaa, muombele mwanamume wako. Mungu atakuwa vizuri. Mwombe, maana ni mume atakao uishi naye. Maana ndoa za siku hizi zinkwa nikambe na kuja sleep over, kesho narudi kwetu. Ndo nyingi. Lakini wale wa kukaa hawapo. Wasikia? Eh. Hivyo ndivyo ambavyo napata midarasa kutoka kwa mama yangu Shoshi hapa. Na darasa hili alinihusu peke yangu na mhusu cameraman. Vijana wote mnaotusikiliza. Kuna nini kuna kuoa kwenye makabila? Yaani mimi kwa mfano nimeona. Wananiambia muna kawa kule. Achana na hawa. Eh. Makabila ipo? Ipo. Ipo tena. Ah. Mimi wewe mwanangu, si ndio? Mama, unkuja kiuzuri mama na mwanaisha pale. Aisha mpendeza mfanyeje? Sitaki. Shaskia. Ah kama ni Aisha sitaki. Mama Samita, nenda kwa Birukia. Maana yake tabia. Unaona sisi wazazi. Basi tuweza changia mahali pakubwa ndoa ya mtoto wako kenda kavunjika. Kisha ikawa nzuri. Unanielewa vizuri? Pande zote mbili. Wewe mamako alikuwa hivi na hivi. Mtoto ankuja mkuu atakapolewa. Kabla hajakuwa ule mdogo kwa huyu mtoto wangu atapata mume mfundishe. Mavazi, tabia kuongea, achangamana kina nani, michezo yake ni gani. Siku hizi tuacha watoto ambao leo utamwona mtoto wa fulani uko pale yazunguka mwanangu ndo simtaki, nitakwambia mwache si mlango. Maana nishauona ule ukija hapa ndani ya nyumba kizalia chote kitakuwa hivyo. Ndio wengi wanasema usiende kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani. Hiyo sasa ni tabia ya watu. Lakini kwenye ile jambo la makabila nilokuuliza. Makabila ya makabila sasa ehe. Unaweza kumshauri mwanao akaweka ni kabila fulani aachane na mtu fulani. Ehe, naweza. Maana urongo ni yapi? Makabila changia vizuri sana. Nitaongea pande zote mbili ya kuchangia na kutochangia. Makabila mengine kuna mimi siwezi enda Tanzania. Siwezi kuolewa na Mjaluo. Siwezi kuwa Mkikuyu, shaona. Kuna mila na desturi. Desturi zao na mila zao haziambatani na zetu. Na sasa kuna wale wa kusema vile umeoa nyumba hii ya mamako wezi ingia, weze ingia hii. Sasa na hii karne ya sahihi kuna watu wengi hawataki mambo kama hayo. Wanakwambia mimi mesha yangu acha nikae ndani na nini nitaingia mahali popote napotaka. Na mila haziruhusu, ndio maana unakuta ile kabila mwanangu kenda hutaiweza. Ni ngumu. Endelea. Ya kwenda vizuri. Haya. Ushauri wako. Tusiende. Acha nikohoe mwanzo. Tusiende mbali sana, tumalize tu maana dakika zenyewe hizi chache. Ushauri wako, wewe unawashauri nini vijana ambao ndio wanachipukia sasa kutaka kuoa? Umakini wa uweke wapi? Pole. Swali ngumu hilo? Eh. Sijui niko hoe tena. Wewe usikwetu na wewe egemea. Egemea.
nikoe tena? Au kutafutia maji. Swali gumu. Ni hivi. Ushauri wako wewe kwa wanaochipukia kuolewa na wanaochipukia kuoa. Nyanya wewe. Unawaambia nini hawa watoto wao? Ushauri wako mwisho kabisa. Jambo la kwanza. Jijue wewe ni nani? Na wataka nini? Na wataka kuwa nani? Na nikimwa atamfanyia nini? Maana urongo nyinyi watoto wa squeeze mwatuweka dhiki mpaka na kohoa ni kwa sababu ule uchungu. Mtu umeolewa kija sije kaongea babaya mimi maana na hasira. Basi. Mtulize, mtulize. Mtulize. Asante. Mtu ameolewa. Heshima hamna. Boma la mtu. Umetoka kwenu, umeona watu wanaishi na mambo yao, umeolewa wewe wageuza, hostaki hii, mamangu hii, ndugu yangu hii. Ndio nakuta lile titi halianguki. La simama la rudi kule kule lilikotoka, unaelewa? Mtoto mdogo amenipa vikubwa. Maana halitanyonywa hapo. Ah, kuna kizazi. Litanyonywa na nani? Mfanyo hapo kama mkuja na zako, zegere mifuko yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nani atake kupa nafasi? Hakuna. Ndo waachwa mapema asubuhi. Kwa hivyo kama umefikia muda wa kuwa mimi nataka nioe, nataka kuolewa, jambo la kwanza. Umeamua kuolewa, kuna raha na shida, utavumilia. Maana ule ni mamako mwingine. Na mama kumemwacha kule utamheshimu. Jamii yote utaiheshimu. Lilo utakalo kwenda kuliona kule utalinyamaza. Maana ukiambiwa kaozo ya maji ya chupa kule na mtungini utakunywa. Sasa niamue wewe mwenyewe. Mimi nafanya hili lakini naamua chochote nitakachokwenda kupewa mimi nitakula. Urongo. Na wewe mtoto wa kiume nawe. Namleta huyu ndani ya nyumba huyu basi macho pia. Funga. Ha? Wanisikia? Maana nakwambia wewe mimi naanza na wewe maana kuna harakati najua ziko sasa nakwambia usije ukaleta mimi zagazaga. Mdomo funga, macho funga, visikati viache vikipita wewe viangalie kando uvione. Maana utamleta huyo kesho ukiona kule ndaona kipya chatoka showroom mwanangu.